Nimeanza. Yeah. With God. Sauti. How I wish it looks like so that my girls can have a labda acha tuongeze wenyewe. Mnataka boli gani? Hiyo ya mama ameshika. Mpya. Hiyo ni fake. Tunataka original. Original. Tunataka original. Hiyo ni. Tuko wapi hapa? Wangoya Muslim Brown Secondary School. Wangoya Comprehensive School. Captain ako wapi sasa kuja? Mimi ata Irene. Ni ajira. Sasa kwa mimi captain. Alikuwa ajira. Ajira. Ni ajira. Naona uko na mpira mwingi sana. Sasa unataka gani? Mwalimu na? Tunataka hii. Kwa nini unataka hii na si hii? Kwaju hii, haikai smart one si inaonekana. Hiyo. Sasa unacheza namba gani? Namba 4. Utapiga mabao? Na tutakuona kwa hapo hapo. Nani mwenye ananijua? Mimi. Eh? Kocha anayeelewa. Kocha anayeelewa. Amezuri wa mkoa si makunda si ndio? Ndio. Sisi hatupende wa mkoa. Makumbuta mama isi. Alikimbia mbio karibu zote ikiwa halabu. Ndio. Hapo shangilia mbio zote. Pia mpira unacheza. Sasa wewe kesho escort wewe watu watakuwa wamekuzingira. Eh na sisi. Ala tupende michezo si ndio? Ndio na sisi. Na sisi. Unajua mwalimu tuelewana na yeye. Hata sisi. Ndio. Enda huko. Hapana. Pesa paka kwa kichwa. Pesa mwenyewe. Mwenyewe. Mwenyewe ni pesa. Anajifunika pesa. Ndio. Sasa bei ya mpira hata msiongea challenge. Hata tukisema 10,000 atanunua si ndio? Ndio. Mimi nitampatia 5,000. I know for the love of these girls soccer najua kile cha kufanya ni hakikisha kwamba we possess this so that we can have enough time with the ball. Sawa.